Kona mineral water moja kadogo tukaitoa tu maji yote kaenda. Sasa namuuliza yule mwenye duka kwa nini kutoa ile mpaka tupigie swipe kwa mboga ganjoni. Ndio ndio. Singetoa tu ile kuchupa mineral water. Utamjia kitu kidogo. Ndio ukiangalia ile hapa ndio utajua kwa kulipo hapa. Nyumba yote hapa mtaani yanapitia kwa laini ya barabara. Sasa hii laini ya barabara imekolap. Hakuna siwe jinaenda, yote inatoka kwa barabarani sasa. Matatizo makubwa yametokezea hapa. Watu wamekuwa wagonjwa na watoto wao, biashara za watu zimekufa. Hii shida inotokea mara kwa mara, lakini this time it was serious. Imekataa kabisa na bloki. Saa nyingine inakaa siku mbili siku tatu inaenda. Lakini this time imekuwa disaster. Ah, imetuadhiri sana maana unasikia harufu kutoka. Mashallah, mashallah. Sema maoni yako. Maoni yako sema sasa vizuri. Maoni yetu na sisi kama wakazi wa Ziwani tunashukuru sana kwa kazi aliyofanya Taufiq Balala. Mheshimiwa Taufiq kwa sawa kabisa. Mheshimiwa wakazi very nice. Sawa kabisa. You can see it in there. Huh? It's so fast. Can you see it move? Sawa kabisa mzee. I'm going to go to the house.